Mashariki ya Kati, ambapo shirika la habari la AFP limenukuu ripoti ya jeshi la Israel inayosema jengo la ikulu na lile la baraza la usalama wa taifa mjini Tehran yameshambuliwa. Milipuko imesikika katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu huo wa Iran kufuatia mashambulizi ya Marekani na Israel kuanzia usiku hadi alfajiri ya leo Jumanne. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi. Jeshi la Israel limeripoti kwamba mashambulio yaliyolenga majengo ya ofisi za utawala wa Iran yalifanyika Jumatatu usiku, ambapo ofisi ya rais na jengo la baraza la usalama wa taifa, pamoja na kwamba Israel imeripoti kupungua kwa kasi ya mashambulizi ya Iran kuelekea nchi hiyo. Hivi leo jeshi la ulinzi wa mapinduzi la Iran kupitia msemaji wake Ali Mohamed Naini limeonya litaanzisha mashambulio makubwa zaidi na ya mfululizo dhidi ya Marekani na Israel, vita hii ikiwa kwenye siku yake ya 4. Msemaji huyo wa jeshi la Iran amenukuliwa akisema, adui lazima atarajie tutamshughulikia kwa mashambulizi ya mfululizo. Milango ya Jahannam itafunguka zaidi na zaidi, dakika hadi dakika, kwa Marekani na Israel. Mwisho wa kunukuu kauli ya msemaji wa jeshi la ulinzi wa mapinduzi aliyoitoa kupitia televisheni ya taifa ya Iran. Ikumbukwe kwamba Tehran na washirika wake wamekuwa wakishambulia Israel na mataifa ya Ghuba ambayo ni majirani zake, ikiyalenga maeneo ambayo ni muhimu kwa uzalishaji mafuta na gesi duniani. Katikati ya mashambulizi ya pande zote, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imetoa mwito wa kuchunguzwa shambulio la kutisha lililofanywa dhidi ya shule ya wasichana mjini Tehran na taarifa kuwasilishwa kuhusu mazingira ya tukio hilo. Tayari waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio ameshalitetea jeshi la nchi yake, akisema haliwezi kufanya kitendo cha kushambulia makusudi shule. Ni baada ya shirika la habari la Iran kuripoti kwamba zaidi ya watu 160 waliuliwa siku ya kwanza mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya nchi hiyo. Volker Turk, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa, kupitia msemaji wake Ravina Shamdasani, amezungumzia namna alivyoshtushwa kwa kiasi kikubwa na jinsi vita hivyo vinavyowaathiri raia katika mataifa mbalimbali ya kanda hiyo Mashariki ya Kati. Hali inazidi kuwa mbaya na kutanuka saa hadi saa, kukiweko hatari kubwa ya mambo kuwa mabaya zaidi. Mkuu wa ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Volker Turk ameshtushwa sana na athari za kuongezeka kwa mashambulio dhidi ya raia na miundombinu ya kiraia tangu vilipozuka vita Jumamosi na Israel na Marekani zikaishambulia Iran, pamoja na Iran kujibu kwa kushambulia mataifa kadhaa kwenye kanda hiyo na Hezbollah kuingilia vita hivi. Wakati vita hii ikionyesha dhahiri kutanuka, Rais wa Urusi Vladimir Putin anatarajiwa kufikisha ujumbe wa mashaka ya baadhi ya viongozi wa mataifa ya Kiarabu kwa Iran kuhusu hatua yake ya kushambulia miundombinu ya mafuta kwenye eneo hilo. Tayari nchi kama Saudi Arabia imelaani vikali shambulio la droni la Iran dhidi ya ubalozi wa Marekani mjini Riyadh, ikisema ina haki ya kulinda ardhi na maslahi yake kwa njia zote, ikiwemo matumizi ya nguvu. Ilikuwa ripoti yake Saumu Mwasimba. Wakati vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vikiendelea kurindima, Rais Donald Trump amesema huo ni mwanzo tu wa operesheni kabambe ambayo inaweza kudumu kwa zaidi ya mwezi mmoja. Lakini je, Wamarekani wenyewe wana mtazamo gani juu ya vita hivi? Swali hilo nimemuuliza Bandio Mubelwa, mchambuzi wa siasa za kimataifa, akiwa huko Marekani. Ni 27% tu ambao walikuwa wanaunga mkono hilo, na katika hiyo 27%, 55 ni Republican na 32 walikuwa ni Democrat. Lakini 43% hawakuwa wakikubaliana na maamuzi ya mashambulizi hayo, na wanasema 3 kati ya watu 10 hawakuwa na uhakika kuhusiana na hili. Lakini asilimia kubwa ama hawana uhakika au walikuwa wanapinga. Kwa hiyo ni 27% tu ambao ilisema kwamba inaunga mkono. Na katika hili sasa, Republicans ambao wamekuwa wakimunga mkono kwa asilimia kubwa sana, 70, 80, 90, sasa hivi ni 55 tu wakisema kwamba maamuzi, licha ya kwamba hayakupitia chano maalum kwa maana kwamba kupita bungeni, lakini pia yamekuwa ya haraka sana, hasa ukizingatia kwamba taarifa zilizokuwepo juma lililopita zilionyesha kwamba kulikuwa kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea vizuri na Iran alikuwa hajavunja mkataba kwa namna yoyote ile. Na mbali na mitazamo hiyo ya raia wa Marekani ambayo umeielezea inaonyesha kwamba inazidi kushuka, lakini wanasiasa wao wanautazama vipi mzozo huu?
Hii ni kwa mara ya kwanza ambao tumeona kwamba wanasiasa hasa upande wa Republicans hawazungumzii sana kuhusu hili, kwa sababu kuna uchaguzi wa katikati ya muhula, na wengi wanajua kwamba chama cha Republican ni chama ambacho kimekuwa kikijaribu kujikita katika mfumo wa serikali na kufuata sheria na kutii sheria, ikiwemo swala zima la kikatiba. Ni sehemu ambayo amesimama, na katiba inasema kwamba kabla rais hajaanzisha vita, hasa hivi ambavyo sio vya dharura, alistahili kupitia bungeni, na bunge ambalo lina wingi wa Republicans katika chemba zote halikutaarifiwa. Kwa hiyo wamerudi pale pale kuona kwamba Rais Donald Trump anafanya maamuzi ambayo yanahatarisha sio tu usalama wa nchi, kwa sababu Iran haiko karibu sana, hawafii hilo, lakini unapopeleka wanajeshi na tayari 3 wamekwisha kufariki, angalau 3 ambao wametangazwa, hiyo kidogo inaanza kufanya baadhi ya Republican wakae kimya. Kwa hiyo Democrats wamekuwa wazi katika kupinga maamuzi yake, na sio sana kupinga alichokifanya, lakini njia aliyotumia kufikia maamuzi aliyofanya. Na Republican hawasemi sana, pia hawaungi mkono kama ambavyo walifanya katika walivyokwenda kumtoa Maduro, ambapo walifanya kama vile media tour ya kuzunguka na kusifia hilo. Sasa wamekuwa makini, kwa sababu wanajua kwamba kuna uchaguzi wa katikati ya muhula, na ama wataujiwa ama watahukumiwa kwa hili. Na hoja za Trump alizoziweka mbele kutetea mashambulizi ya Marekani dhidi ya Iran, akisema kwamba Tehran ilikuwa na mpango wa kuzalisha makombora yenye uwezo wa kuifikia na hata kuishambulia Marekani. Unafikiri hoja hizi zina mashiko yoyote na Wamarekani wamezipokeaje? Marekani wana kumbukumbu nzuri ya hoja kama hizi ambazo tulipewa wakati ule wa Rais George Bush alipokuwa anakwenda kushambulia Iraq. Tunajua kilichofuata. Tulipewa taarifa hizi wakati Marekani ya Obama amekwenda kumshambulia Muammar Gaddafi. Tunajua kilichofuata, na watu wanahisi sasa hivi ni yale yale, kwa sababu sehemu kubwa Marekani hawaamini katika ukweli kwamba Iran alikuwa na nafasi ya kuweza kuishambulia, hasa ukizingatia kwamba ili makombora yaweze kufika huko yalistahili kupita katika sehemu kadhaa. Na tumezungumzia hapo kidogo kwa uchache uchaguzi huu muhimu wa katikati ya muhula ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Unafikiri vita hivi vitakuwa na athari yoyote katika uchaguzi huo? Kama angeweza kuondoka mapema baada tu ya kumuua Khamenei, ingeweza kuwa ni victory lap kwake yeye, lakini changamoto ni kwamba Iran si ayatola. Iran ni mfumo, kwa hiyo hutakiwi kumwangusha mmoja, unatakiwa kuangusha mfumo, kitu ambacho inaonekana kwamba kitakuwa vigumu. Tulicho na uhakika nacho ni kwamba angalau chemba moja itakwenda Democrats, lakini Democrats wao wanaamini kwamba chemba zote mbili zitaenda, na kama itaenda, upo uwezekano Donald Trump akawa impeached, na yeye alishasema hivyo na ana wasiwasi juu ya hilo. Kwa hiyo tuone jinsi gani siku chache zijazo itaweza, kama kutoka kuna madhara zaidi kwa upande wa Marekani, hii inaweza ikamweka katika nafasi mbaya sana, sio tu ya kupoteza uongozi katika chemba, lakini pia kuhukumiwa kwa baadhi ya makosa ambayo amefanya katika maamuzi ambayo yamepelekea sio tu vita hii, lakini baadhi ya maamuzi ya hapo nyuma. Ni Bandio Mubelwa huyo, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa huko Marekani, kama nilivyozungumza naye muda mfupi uliopita.